it's so good to see so many faces I remember from last time. And I'm delighted to have this relationship with Dr. David Jumar and his wife Asunta and so many others that I've met here. And I remember last year meeting a number of other apostles and meeting Stanley and meeting a prophet here, and I thought all of these were the finest people. I thought there was a great genuineness, you know, an integrity. Because I know you can go some places and there's more pretense, you know, and more fleshly claim. But it seems to have a great grace here. I thank God for that. Lakini vema kwamba hapa kuna neema ya Mungu kubwa. Tunamshukuru na sababu ya jambo hilo. And yes, I'm very glad to have Hazel with me this time round. Amekuja na mke wake za muhivia. Now, we've been married only 45 years so far. Wameona miaka michache tu 45. But of course, to be married that long, you have to start very early. Unajua kuniposa na miaka kama hiyo katika ndoa, lazima mlioana mapema, si ndio? Umeanza safari mapema. And so we made a big effort to get that early start. Kwa hivyo walifanya juhudi kuanza mwanzo wa kitambo. And so I married her within a month of us both turning 19. Alimwoa tu akiwa na karibia kufika miaka 19. And of course, if you marry, you know, good women early, then they can learn how to be good wives. Sasa ukioa mwanamke mzuri mapema naye pia anakuwa anajifunza kuwa mke mwema. But over the years she's tried to teach me how to be a better husband. Lakini pia miaka hiyo pia mke wake amemfundisha jinsi ya kuwa mume anayefaa. And we managed to have 8 children. Wanahudumu wako na watoto. Maybe we should have had more. Labda ungepata watoto zaidi kuliko wale ambao wako nao. But that is all the Lord gave us. Lakini Mungu aliwapa watoto hao tu. And our 14 grandchildren. Na wako na wajukuu wanne pia. But we expect plenty more grandchildren. Wanatarajia wajukuu wengi zaidi, hao wataongezeka. And we are believing God. Tunamwamini Mungu. But last Christmas when they all came home we had 32. Walipokuja Krismasi wote walikuwa 32. So I will have to build a bigger dining room in the house. Itabidi ile meza ya kukulia chakula niongeze iwe kubwa zaidi. Because one day there might be 50 or 100. Maana vile wanaendelea hivyo ni kama watafika 50 ama wafike 100. So I expect to live long enough to be married 75 years and more. Natarajia niadhimishe ndoa yangu miaka 75 hata zaidi. And you know what they say? Wajua wanasema hivi. If we don't make it, then we'll die trying. Usipofanikiwa basi, wewe kufa ukijaribu. So anyway, thank you for your great warmth. Atevwa santini kwa ukarimu wenu mwema. I'm pleased that over these few days, I will be able to bring you a word that you'll have to concentrate over a few sessions to capture the whole picture. Napendezwa kwamba katika siku chache hizi nitaleta neno ambalo litakuwa na ukamilifu. Naomba umakinike sana ili ukanase picha nzima. It won't be difficult to understand. Haitakuwa ngumu sana kuelewa. But I'll need to explain each of its parts. Lakini itabidi nielezee kipindi kwenda kipindi. And in the beginning I will give you the overall picture. Na mwanzo nitakupatia picha ya kijumla. Of where we're going to go. Ya tunaelekea wapi, twalenga wapi. Because if you can see the big picture. Kwa maana kama tu unaweza kuiona ile picha kubwa. Then we talk about each of the parts, hopefully you see where that fits in. Basi tukiongea kuhusu vipengele vingine utaweza kuelewa tunaelekea wapi kwa mafundisho. And it's probably not much newer than what I said last year. Na si jambo jipya sana ukilinganisha na kile ambacho tulitamka mwaka jana. But I think it will be a lot clearer. Lakini mimi nitakuwa ni dhahiri zaidi. And we'll go to that in just a moment. Na tutaingia pale kwa muda mfupi unaokuja. I was very surprised that in South Africa so many people said they were listening to my messages. Nishangaa kwamba Afrika Kusini watu walio Kenya huku walisema walikuwa wanasikiza jumbe zangu nikiwa Afrika Kusini. Everywhere we went people seemed to have found them on YouTube and our website. Kila mahali watu ni kama wamefika kwa mitandao wakapata kunasa jumbe zao. And we have many free messages. Na kuna jumbe za bure nyingi sana. There are hundreds and hundreds of them. Ziko mamia kwa mamia. And across a huge range of Bible subjects. Na kwa masomo mengi sana kuhusu Biblia. And they're all free.
Na yote haulipii kitu ni bure. If you go to our website, ukienda kwa mtandao, which is www.peace.org.au, www.peace.io umesikia yote. .org.au. The first two letters of Australia. Aha. Yeah. Mtandao wao ndio huo. And on the homepage, if you look for free downloads, na ukiangalia pia katika kupata jumbe ile bure kwa kudownload. There's extensive audio as well as video. Kuna za picha na kuna pia za radio, za audio. And somehow you find all that on YouTube too. Wazapata pia kwa YouTube. But I don't know how that works. Lakini sijui YouTube inafanyaje kazi kuzipata. But now we have produced an app for smartphones. Lakini sasa pia kuna application wako nayo ya smartphone, simu nzuri. If you go to your app store, na ukienda katika App Store, katika application ya simu pale, you simply search on the name of our ministry. Waenda tafuta tu jina la huduma yao. That's Peace Apostolic Ministries. Peace Apostolic Ministry. So the first word is peace, as in peace with God or war and peace. This is my accent. I have to make all this clear. Amani. Especially in America, you know. Hasa America lazima utamke maneno vizuri zaidi. They can't talk properly or spell. Hawezi ongea vizuri America kule wala kutaja maneno vizuri. Search for Peace Apostolic. Lakini tafuta pale kwa application kwa simu Peace Apostolic. And if it doesn't come up, put the third word in ministry. Basi kama haijaleta, ongezea neno la tatu huduma, ministry. And at the moment that app looks just similar to Twitter. Na utaangalia inakaa kama picha ya Twitter, application hiyo. Light blue background with a bird, in our case a dove. Liko na rangi ya blue ndani kama ile Twitter tu. But I've contacted the office and said, no, let's put more color in there. Lakini wakaambiwa yao waongeze rangi zaidi ya blue. But if you go there, you will see the various subjects listed. Ukienda pale utaangalia masomo tofauti yametajwa. And you tap on those and it opens up you know, a whole list of themes. Ukigusia kila somo inakupatia mapana na marefu. And you tap on those and it opens up multiple messages. Na pia ukiangalia nyingine na kufungulia jumbe zaidi. It's all free and easy to use. Na yote ni bure, haulipi, ni rahisi kutumia. And you know, I'm more confident these days directing people to this teaching. Na ujasiri zaidi siku hizi nikieleza watu wafikie jumbe hizi, mafundisho haya. Because I teach all over the world. Kwa maana nafundisha ulimwengu mzima. And there are so many affirming that this is the truth. Na kuna watu wengi wanathibisha kwamba jumbe hizi ni kweli, mafundisho ni ya kweli. In fact, I was in Johannesburg in March. Nilikuwa Joburg, Afrika Kusini mwezi wa 3. For the big conference, the ALS conference in Sandton. Kwa kongamano kubwa sana pale Afrika Kusini. Brother Tamo Naidu invited me to speak there. Mtumishi Tom alimwalika aende akahubiri hapo. And I know how well this word was received. Na nikashangaa jinsi ilivyopokelewa sana neno hili. And Dr. Sagi Govinda said I was bringing an emphasis they had never heard in South Africa before. Na wakasema analeta mtilia kazo ambao hawajawaisikia tena pale Afrika Kusini. He said it was making all the difference to the apostolic message. Akasema katika upeo wa kiutume yaleta tofauti mkubwa sana. And especially to a proper understanding of sonship and fathering. Na hasa katika maelezo ya ufahamu kuhusu ubaba ama uwana kwa ufalme. He said they had been teaching fathering and sonship for many years. Akasema alikuwa amefundisha sana masuala ya baba na mwana kwa muda mrefu, miaka nyingi. But many had resisted it. Lakini wengi walikuwa wamezuia mafundisho. But when I came and put a different emphasis on it. Lakini alipokuja akaleta tilia mkazo tofauti. Oh, they understood then the spirit of it. Wakaelewa roho aliye katika mafundisho hayo. He said many people came to him and apologized. Akasema wengi walikuja kwake wakaomba msamaha kwa kukubali mafundisho. And so hopefully I can bring the true grace of God to these messages. Basi hivi naomba nilete neema inayofaa ya Mungu katika jumbe hizi. And that helps us all. Na hiyo inatusaidia sote. The truth is I do have an authority from the Lord for what I preach. Ukweli ni kwamba niko na mamlaka kutoka kwa Bwana kwa yote ninayofundisha. And this authority was given to me in many ways by the Lord acting directly upon my life. Mamlaka haya nilipewa kwa njia tofauti kutoka kwa Mungu, kwa Bwana akifanya njia maishani mwangu kwa njia tofauti. And I may as well tell you about that. Na nitakwambia baadaye mambo haya. But you can test it for yourself. Lakini unaweza kupima mwenyewe. But I'll tell you that story and then I'll have a little prayer. Nitakwambia hadithi fupi alafu tuombe. But I was 15 years old when profoundly converted to Jesus. Nilipokuwa miaka 15 nikaokolewa nikampokea Yesu. And it totally changed my life in a moment. Na maisha yangu yakabadilika ghafla tu. I was not one of these who slowly came to Jesus. Si wale ambao walikuja kwa Yesu polepole. But my life transformed. Lakini maisha yangu yalibadilika kabisa. And I knew instantly I was called to be a preacher. Nikajua punde tu nimeitwa kuwa mhubiri. And every night I would begin to seek the Lord. Na kila usiku ningemtafuta Bwana. Sitting on my bed,
nikiwa kitandani, I would read Paul's epistles. Ningesoma nyaraka za Paulo. And every night I would pray the same thing. Na kila usiku ningeomba ombi lile lile. I would ask the Lord for wisdom. Ningeomba Bwana nipe hekima. For understanding. Ufahamu. For insight. Anipe undani. For discernment. Anipo pambanuzi. For him to teach me right and wrong. Niweze kupambanua nzuri na mbaya. And teach me the Bible. Anifundishe Biblia. And with many words I sought those things. Na kwa maneno mengi sana nikatafuta mambo hayo. And so it began to grow in me. Hivyo ikaanza kukua ndani yangu. Somehow the Lord giving me this grace. Jinsi Bwana aliponiongezea neema. I realized later, many years later, nikakumbuka miaka nyingi baadaye, that right then he began to give me something special, ya kwamba pale alianza kunipa kitu maalum, which the Bible tells us about, ambao Biblia inatuambia kuhusu, and which Paul prayed for the churches to have, na ambayo Paulo aliombea kanisa liwe naye. It's called the spirit of wisdom, inaitwa roho wa hekima, and revelation, na ufunuo, in the knowledge of Christ, katika maarifa ya kumjua Yesu, or another translation, ama tafsiri nyingine, the spirit of wisdom in revelation, roho wa hekima na ufunuo, so that we would know him better, ili tukamjue Yesu vizuri. That's a prayer that can be prayed by us all, hilo ni ombi la kuombwa na sote. But as Paul presented it, lakini jinsi Paulo alivyoelezea, it's meant to be prayed for a whole congregation, inastahili kuombewa kanisa kijumla. It's a prayer for all the saints to come into that, wastahili kuombea watakatifu wote. But there is a precondition, lakini kuna kanuni. Before we can pray that prayer, kabla tufanye ombi hilo, at least biblically, angalau kibiblia, the precondition is that we love each other. Na kanuni ya kwanza ni kwamba kwanza sharti tupendane. Because Paul said this, Paulo alisema hivi, and you'll find it in Ephesians chapter 1. Na utaipata kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. He said, as soon as I heard about you, akasema punde niliposikia habari zenu, and your love for all the saints, na upendo wenu katika watakatifu, I have not stopped praying this prayer for you. Sijakoma kuwaombea ombi hili. But the you was not an individual you. Na hiyo ninyi haikumaanisha mtu kwa hali ya umoja. But the plural you. Lakini ilikuwa ni hali ya wingi. And in the middle of the prayer he says, na katikati ya maombi akasema, together with all the saints. Pamoja na watakatifu wote. So if you love the other brothers, mkipendana ndugu kwa mwingine, you have a heart for them, uko na moyo wa ajili yao, you have in place the basic condition, au hujaweka kanuni za tofauti, by which you can ask the Lord for special grace, ambao unaweza kuambia Bwana akupe neema nyingi zaidi. But in asking for it, lakini kwa kuomba, you also wanting all the church to come into it, ungependa pia si wewe peke yako bali kanisa lote liingie kwa upeo huo. And later on, na baadaye, Over these early sessions somewhere, kwa vipindi ambavyo zinakuja baadaye, we'll look more closely at that prayer, tutaangalia kwa umakini ombi hilo, because that prayer leads us up a step ladder, ile ombi linatupandisha upeo kwenda mwingine, and will take the church to a special place of grace, linapeleka kanisa katika mahali maalum pa neema, which I will tell you about later, ambapo nitakwambia habari zaidi. But it's where we are supposed to go, lakini hapo ndio tunafaa kuelekea. And until the church gets there, na hadi kanisa lifike hapo, the will of God has not been done on earth, mapenzi ya Bwana hayajatendeka ulimwenguni, Jesus is not returning, Yesu harudi bado. But even then, lakini hata hivyo, there is more history to follow that yet, kuna historia zaidi ya kufuatilia. So I'm wanting to give you a big picture of the future, ningependa nikupe picha kubwa ya siku za usoni, and I'll come back to that in just a moment, alafu turudie jambo hilo kwa muda. But I said I have authority to teach this word, nimesema niko na mamlaka ya kufundisha neno hili. And 5 or 6 years after my conversion, miaka 5 au 6 baada ya kuokoka, I had a baptism of the Spirit, nilipata ubatizo wa Roho. I was waiting on God for 5 days, nilikuwa namngojea Bwana siku 5, and the Holy Spirit fell on me with power, Roho akanishukia kwa nguvu, and gave me great authority, akanipa mamlaka yaliyo na ukuu. I was not expecting that, nilikuwa sitarajii hilo. I was praying for gifts of the Spirit, mimi nilikuwa naomba nipe vipawa vya Roho Mtakatifu. I received them too, nikavipokea pia. But this authority was given to me, lakini pia mamlaka nikapewa. And people used to remark on it, watu walikuwa wananidharau tu. It was obvious to them, kwao ilikuwa ni kawaida. But we didn't know it had a special meaning, lakini hatukujua iko na maana muhimu. And so people would often ask for my prayers, watu wangeniangalia hivi hivi tu, because there was more authority in those prayers, maana ningeomba wangesikia mamlaka katika maombi haya. Then the Lord came, na Bwana akaja. One morning I'm reading my Bible, siku moja asubuhi nikisoma Biblia. I was 22 only, nilikuwa miaka 22 tu. And he stood in front of my left knee, akasimama katika goti langu la kushoto.
And he spoke to me. Akazungumza nami. And he said, I make a covenant with you. Kanambia nafanya agano nawe. According to the sure mercies of David. Kama vile nilifanya na Daudi ama Musa. I make you a witness to the people. Ninakufanya shahidi kwa watu. A leader and commander of the people. Amri jeshi kiongozi wa watu. And you will call nations you know not. Na utaita mataifa ambayo huyajui. And I didn't know what this meant. Na mimi sikujua inamaanisha nini. I didn't attach any meaning to it. Hata sikuongeza kuelewa nasemaje. And I didn't pray to understand it either. Hata sikuomba nielewe. I just knew he'd said it. Nilijua amesema tu. But 2 years later, miaka miwili baadaye, reading my Bible in another place, Biblia nasoma nikiwa mahali tofauti, he came and stood again. Akaja akasimama tena. And he said it again. Akarudia neno hilo. And 3 years later, miaka tatu baadaye, I was in another place. Nikawa mahali pengine. And he came again. Akaja tena. And that was 1974, 76, and 79. Ulikuwa mwaka wa 74, 76, na 79. And I still didn't know what it meant. Na wakati ule sikuelewa alimaanishaje. And I didn't know if this happened to other people. Na sikujua kama watu wengine hupitia jambo kama hili. Or to all the saints. Ama kwa watakatifu wote. But I knew what he said. Lakini nilijua alichosema. It made a covenant with me. Alifanya agano nami. And he protected me. Na kanilinda. And he would teach me many things. Angenifundisha mengi Mungu. But he also put me through very difficult experiences. Lakini pia nikapitia mapito mazito sana. As well as many happy ones. Na pia zingine nzuri za furaha. And so there were testing times. Palikuwa manyakati za majaribu. But I'd always turn to the Lord and seek the Lord. Lakini wakati nilikuwa namgeukia Bwana namtafuta. And I would always forgive people. Na mimi ningesamehe watu tu. If I was wronged. Kama ningekosewa. If I was lied about. Kama nilidanganywa. If I was betrayed. Kama nilisalitiwa. And all those things happened. Na mambo hayo yote hutendeka wapendwa. There was wonderful seasons in church life. Kuna majira ya ajabu katika maisha. But there also came seasons of difficulty. Lakini pia palikuja majira ya mazito. Where I was wronged. Ambapo nilikosewa. And put in difficult places. Na nikawekwa sehemu ngumu. But I always kept doing the same thing. Lakini niliendelea kufanya jambo lile lile. I would forgive them. Ningewasamehe. I forgive them quickly. Na wasamehe haraka. The same day. Siku hiyo hiyo amenikosea na wasamehe siku hiyo. I never carried anger. Na mimi sikubeba ghadhabu. I did not carry bitterness. Hasira sikubeba, uchungu sikubeba moyoni. And if this time. Na wakati huu. I'll tell you one of those stories later. Nitakwambia mojawapo ya hadithi baadaye. If I remember. Kama nitakumbuka. But in the middle of one of these very very difficult times. Lakini wakati wa mgumu fulani nilipitia. Hazel said to me. Mke wake akamwambia. How can you forgive them so easily? Wewe unasamehe hivi hao watu haraka hivyo namna gani wamekukosea hivyo? And I said this is the way of Christ. Nikamwambia hiyo ndio njia ya Kristo. I did not know. Sikujua. That this was the preparation of my heart. Kwamba ilikuwa ni matayarisho ya kwenda mahali pengine. In fact it's the training of every fivefold minister. Na hiyo ndio mafundisho ya huduma zote tano. Every Christian really. Kila Mkristo. But if you're called to the ministry. Kini kama umeitwa kwa huduma. The Lord will put you in situations. Mungu atakuingiza katika sehemu na mahali. You're going to have to forgive people. Ambapo itabidi usamehe watu. Please remember when it happens. Kumbuka inapotendeka. If this does happen. Ikitendeka. It's the Lord. Ni Bwana ameileta. There's no point getting angry. Hakuna haja kukasirikia watu. It's only slowing down your progress. Hiyo ukikasirikia watu unakawisha mwendo wako. There's no point being bitter. Hakuna haja kuwa na uchungu moyoni. It holds you back. Hiyo pia inakufanya ukae chini. You must recognize this. Tambua hivi. The Lord won't tell you what it is. Bwana hatakwambia ni nini. But it's his training program. Lakini kumbe ni ratiba yake ya kuimarishwa. So he can promote you. Ili akupandishe cheo. Because he matures your heart. Kwa maana anakomaa moyo wako. He makes you a wiser and a better person. Anakufanya mtu mwenye hekima zaidi, bora zaidi. He enlarges your love. Anapanua upendo wako. He makes you more Christ-like. Anakufanya uwe na kifani cha Kristo. And he takes out of you the crookedness that's in you. Na anaondoa ujeuri ambao uko nao. So he causes you to have more integrity. Hivi anakufanya uwe na utimilifu zaidi. And this and many other things is going on in you. Na ndio mambo mengi ambao unaweza kupitia. But you're not feeling that. Wewe uishi lakini wapitia. Instead you're feeling hurt. Wewe unasikia nimekosewa sana. You're feeling like people hate you. Ni kama watu wanakuchukia. Somebody's working against you. Ni kama mtu ameinuka kinyume na wewe. And you should be successful. Unafaa kuwa ufanikiwe. But you're failing. Lakini unapigwa vita hapa. Oh no, it's good. Hiyo vita ni nzuri. Learn to recognize it's good. Tambua kwamba hiyo vita na kuchukiwa ni vizuri. Because you will never be a great leader. Kwa maana utawahi kuwa kiongozi mkuu. If you don't go this way. Usipopitia mapito hayo. You must embrace it. Lazima ukumbatie. When trouble comes. Shida zikija.
embrace it. Kumbatia shida. So, oh, thank you, Lord, for trouble. Sema asante Bwana kwa dhoruba. You say trouble, come here. Ambia shida kuja nikukumbatie. Let me get a good look at you. Wacha nikuangalie sura ana kwa ana shida wewe. Because in the middle of this is God. Kwa maana katikati ya hiyo shida Mungu yuko hapo. And so you learn to worship. Unajifunza kuabudu. Learn to trust. Unajifunza kutumaini. See, when you were brought to Christ. Ulipokuja kwa Kristo. You were learning faith. Ulikuwa unajifunza imani. You're learning to believe God. Jinsi ya kumwamini Mungu. But there are higher lessons. Lakini kuna masomo zaidi. And it's only by going through difficult experiences. Na ni kwa kupitia nyakati nzito nzito. And seeing how the Lord brings you through them. Na kuona jinsi Mungu anakuokoa kwa mambo hayo. And protects you in it. Na jinsi anakulinda. And establishes you in a greater grace. Anakudhibitisha katika neema kuu. You've proven the Lord. Hapo ndio umedhibitisha Bwana. And as a result of seeing that. Na kwa matokeo. Your heart learns to trust. Moyo wako unajifunza kutumaini. And to come to that place of trust. Na kufika mahali pa kutumaini. Oh, that's a wonderful thing. Ni jambo la ajabu sana. And so don't live in the bitterness. Kwa hivyo usiishi na uchungu. Don't become hate filled. Usikue mtu ambaye umejaa hasira. That's not the way of Christ. Hiyo si njia ya Kristo. Every one of us. Kila mmoja wetu. He will test our hearts. Atajaribu mioyo yetu. And if you're called to be a prophet. Na kama unaitwa kuwa nabii. Oh, you get tested more. Basi wewe majaribu yako ni zaidi. If you're called to be an apostle. Kama wewe ni mtume. You get tested a whole lot more. Wewe utajaribiwa zaidi zaidi sana. But he wants you to come through that. Lakini angependa upitie hayo yote. Just like Christ would. Kama jinsi Kristo angepitia. Otherwise you cannot be Christ to people. La sivyo huwezi kuwa Kristo kwa watu. And if you don't come through that. Na usipopita kwa jaribu hilo. Not only did you not learn to trust God. Basi maana yake ni kwamba haujajifunza kutumaini Mungu pekee. But people can't trust you. Bali pia watu hawawezi wakakuamini wewe. So if you want people to trust you. Ukitaka watu wakuamini. You cannot have bitterness. Basi huwezi kaa na uchungu moyoni. And so don't despair. Kwa hivyo acha kukufa moyo. Remember that good verse. Kumbuka andiko nzuri hili. Paul said it. Paulo alisema. In all things God works. Kwa mambo yote Mungu hutenda. So when this thing comes along. Mambo haya yakija. And it doesn't even look like God. Na inakaa ni kama hata Mungu hayuko ndani. It looks like the devil. Inakaa kama shetani mwenyewe. Oh, the devil will be stirring up the trouble. Ama shetani ni kama anachochea shida. But God is relaxing. Lakini Mungu ametulia. He's letting this go on. Yeye anaacha tu hiyo wimbi lipite. Because he's got a secret plan. Kwa maana ana mipango mizuri. The devil is God's fool. Shetani ni mjinga wa Mungu. God's fool is doing you good. Mjinga wa Mungu anakutendea wema. So recognize. Tambua basi. There are people working against you. Kuna watu wanafanya kazi kinyume nawe. And the devil will. Na shetani atafanya. Oh, but there's a higher principle. Ama kanuni zake tu nguvu zake. Put in your trust. Weka tumaini lako. Rejoice. Furahia. You must always rejoice. Wakati wote furahia. You must always give thanks. Shukuru wakati wote. Because this is how you find peace. Ndivyo unavyopata amani. It's how the faith grows. Ndivyo kupata kukua. And you end up standing in a good place. Na unasimama mahali thabiti baadaye. And he brings you through. Na anakupitisha kwa ushindi. And when you pass the test. Ukipita mtihani. You know what you will find? Unajua utafanya nini? Utapata nini? You're still standing. Unasimama bado. But others might have fallen. Wengine wanaweza kuwa wameanguka. But you'll be standing. Wewe utakuwa umesimama. And you'll be free of bitterness. Na utakuwa hauna uchungu moyoni. And free of clamor. Hauna hata ghadhabu. And you will have passed a test. Na utapita mtihani. And he can start putting more authority in your hands. Naye anaweza kukuamini kukuongezea mamlaka zaidi. Here's what the apostle said. Mtume alisema hivi. It is through many tribulations. Katika majaribu mengi. We must enter the kingdom of God. Lazima tuingie kwa ufalme licha ya majaribu mengi. But I've learned this. Lakini nimejifunza hivi. That along with the tribulations. Pamoja na majaribu. Come many, many good things from the Lord. Wanakuja mema mengi sana toka kwa Mungu. So learn to trust. Jifunze kutumaini. And do not despair. Na usifadhaike, usikufe moyo. Cast yourself upon his mercies. Wejiweke katika fadhili zake. But believe me, the passing of tests is very important. Lakini amini, kupita mtihani majaribu ni muhimu sana. I'll tell you about another test I passed. Nitakwambia kuhusu mtihani nilipita wakati mwingine. Because the apostle Paul. Kwa maana mtume Paulo. When he was older. Alipokuwa mzee. And already in the ministry. Katika huduma. And he had a team. Na alikuwa na kundi. And he was out on his missionary journeys. Alikuwa katika safari zake za huduma. He wrote to the Thessalonians. Aliandikia wa Thessalonike. He'd already been there. Ambao alikuwa pale nyuma. But he said this. Akasema. And God who tests our hearts. Mungu anayejaribu mioyo yetu. And he had more to say.
But what the insight is this. The mature Apostle Paul made it plain that he and the members of his team were still tested by the Lord. No, it was their hearts that were being tested. But the purpose of a test is always to bring you through so that you are even better established and can be promoted. So I give you this example. Do you remember Lloyd? Would many people remember Lloyd Gill? He's been here a few times. And perhaps he will come back some more. Labda atakuja zaidi tena. But Lloyd came with me on a journey. Lloyd aliandamana na mtume kwa safari. And we had to go to Cambodia for 1 week. Na ikabidi wakue Cambodia wiki mzima. And then we went to India for more than a week. Wakaenda India zaidi ya wiki. And that week in Cambodia was difficult for me. Na Cambodia ilikuwa ngumu sana kwangu. The ministry was not difficult. Huduma haikuwa ngumu. But I found myself being bombarded. Nilijipata ni kama nalipuliwa lipuliwa. With unclean desires. Na tamaa ambazo hazifai, tamaa mbaya. I didn't want that. Mimi sikutaka hivyo. I keep cutting it off. Nikiendelea kuomba kinyume. But another thought would come. Wazo lingekuja lingine. I'd cut it off. Ningeizima pia. And you'd be driving down the street in the car. Na tukiendesha kwa gari kwa mtaa. And all of a sudden your eyes would see. Ghafla macho yako yangeona tu. Like some poster advertising beer. Kama bango kubwa linaonyesha hapo pombe. But it would have on it this pretty girl. Alafu kuna msichana mrembo kwa picha hiyo. And suddenly there'd be this something tugging and pulling. Na kama ni kama kuna roho inakuvuta kwenye kwa hiyo picha alafu naizima. And I was being plagued by this. Na ikawa nafanywa mizaa hiyo na shetani. And just thinking it was me. Nikifikiria ni mimi tu. The weakness of my flesh. Ama ni mwili wangu. And trying to keep my mind on the job. Najaribu kumakinika kinia. And not enter into sin. Na nisiingie kwa dhambi. But after a week we moved to India. Baada ya wiki moja tukaenda India. And this thing kept happening. Na ikiendelea kutendeka roho inifuata tu. And so after we were there only one day. Na tukawa pale siku moja. I asked Lloyd, sit down with me. Nikamwambia Lloyd, hebu keti hapa nami. And I told Lloyd what was happening. Nikamwambia Lloyd niliyopitia. And he said to me, akaniambia hivi. I've been having the same struggle. Nimepitia mang'ang'ano hayo tu. You know what this means. Unajua inamaanishaje? There were spirits trying to get at us. Ni roho ilikuwa inajaribu kutupata sisi mapepo. In fact, I find sometimes if you go to another city, baadaye hata ukienda kwa mji mwingine, the spirit of that city tries to get at you. Hiyo roho bado inajaribu kukufuata ikufuate kwa mji. Very often it's an uncleanness. Mara nyingi ni roho ya uchafu. Go to a city where there's more immorality. Ukienda kwa mji ambao kuna kwa mfano usherati. And some sexual spirit is trying to get at you. Utapata kuna roho ya ngono na kufuata. You must be aware. Lazima ujue. And bind the spirits. Na ufunge roho hiyo. In fact, I never sleep anywhere. Mimi silali mahali popote. Before I bind the spirits. Kabla nifunge mapepo. I never sleep in anybody's bed. Silali kwa kitanda ya mtu yoyote. Not even if I'm a guest in a pastor's home. Hata kama mimi ni mgeni kwa nyumba ya mtume. Never in a hotel. Kama kwa hoteli. That I don't bless that house. Ambao sibariki nyumba hiyo. And dedicate it to the Lord. Lazima niipeane wakfu kwa Bwana. And the ground it's built on. Na kila mchanga ambao umejengewa. And clean out ancient things. Na nisafishe mambo ya zamani. And bind spirits. Na nafunga mapepo. And cast anything unclean out of the room. Na nikemee kitoto ambacho ni najisi. And invite the presence of God. Alafu naalika uwepo wa Bwana. And I always sleep better. Huwa naishi vizuri. Bwana lala vizuri wakati wote. And when you're in the middle of doing that, na ukiwa katikati ya kufanya hivyo, sometimes you come across some surprising things you didn't know were there. Ngine unapitia vitu ambazo hata hukujua kama zilikuwa. And so anyway, back to our story, we were in India now. Asa wakafika India na Lloyd. And because I said to Lloyd, I'm sick of this, I want to pray, will you pray with me? Mimi nikamwambia Lloyd nimechoka na hii roho, hebu tuombe pamoja. And that's when he said, I've been having that struggle. Akaniambia hata mimi pia nimepitia hiyo mang'ang'ano. So we got into prayer together. Tukaingia kwa moyo pamoja. For one whole hour. Kwa lisali zima. And we took this thing on. Na tukaikabili. Because we knew now this is a satanic scheme. Tulijua ni mbinu ya kipepo hii. Not just our own flesh. Si mwili tu. But not only did we fight the thing, hatukupiga vita tu jambo hilo, and break its power, na tukavunja nguvu zake, we prayed strongly over our own lives. Lakini pia tulijiombea sana kwa nguvu. And the thing I said to the Lord is, na nilichoambia Bwana ni hili, I will not live this way. Sitaishi hivi. I renounce all of this. Ninakataa na pinga hii. Unclean thoughts. Mawazo mbaya. Unclean desires of the heart. Tamaa mbaya za moyo. I refuse to live this way. Nakataa kuishi hivi. But we went free.
na tukaenda huru. And the rest of the days there were wonderful. Na siku zingine zilisalia zikawa za ajabu. Just a liberty and a clarity in our hearts and our minds. Uhuru, udhahiri wa nia moyo. But a few days later I'm on the airplane home. Nikawa siku baadaye nimepanda ndege nikielekea nyumbani. And you've got to sit up in the plane all night. Na tumekaa kwa ndege usiku mzima. And mostly you try to doze off. Unje unasinzia sinzia kwa ndege kidogo. But I decided I didn't want to do that. Nikasema sita sinzia. I decided as soon as they put those lights off, nikaamua tu akizima taa kwa ndege. I will sit here in the dark. Mimi nitakaa kwa giza. And I will just listen. Na nitasikiza. I just listen to God. Nitasikiza Mungu tu. Listen for his voice. Nisikize sauti yake. I did this all night. Nikafanya usiku mzima. But it wasn't very long. Na haikuwa muda mrefu. And the Lord came to me. Bwana akaja kwangu. And he said, akasema, you passed a very great test in India. Umepita mtihani mkubwa sana pale India. Oh, I didn't know it was a test. Mimi sikujua ilikuwa ni mtihani. I just thought it was my flesh. Mimi nilifikiri napigana mwili na mwili wangu. And then I thought it was the devil. Baadaye nikafikiri ni shetani. And I was just trying to get free. Nilikuwa najaribu kuwa huru. But the Lord said, Bwana akaniambia, you passed a very great test. Umepita mtihani mkubwa. And then he said more. Kaniambia zaidi. He said from this time, kuanzia leo, I give you the keys of the kingdom. Ninakupa funguo za ufalme. Whatever you bind on earth, chochote utafunga ulimwenguni, will be bound in heaven. Kitafungwa mbinguni. You see, that's promotion. Waona hiyo ni cheo sasa. And then I've carried even more authority. Na nikabeba mamlaka zaidi. And maybe some other stories will come up later to illustrate that. Na visa vitakuja vingi vya kuelezea jambo hilo. But I'm trying to emphasize, najaribu kutilia mkazo, the great importance of you passing tests. Umuhimu wako kwa kupita mitihani. To become fully formed in the ministry. Ni kuwa na habari tosha katika huduma. At the same time you become happier. Na pia unakuwa na furaha zaidi kwa huduma. Because you feel so much cleaner. Unajihisi uko msafi zaidi. You will feel better. Unahisi bora. It doesn't feel good when you're going through these things. Haijihisi vema ukipitia mitihani kama hii. And nobody likes problems. Na hakuna anayependa shida. We always try to avoid them. Tunaepuka shida kila mara. But I've learned to trust. Lakini lazima ujifunze kutumaini. See, your faith must go to trust. Lazima imani yako ijaribiwe na ikue. And we had many spiritual battles. Na tumepitia vita vya kiroho vingi. And Hazel and I, we fought those battles together. Yeye na mke wake wampigana vita vya kiroho vingi pamoja. I didn't just pray on my own. Sikujiombea tu. No, we learned to pray together. Tumejifunza kuomba pamoja. But it was a long time before we did. Lakini ilikuwa ni muda mrefu kabla tufanye hivyo. The funny thing is this. Jambo la kuchekesha ni hili. We met when we were 17. Walikutana wakiwa miaka 17. And discussed many personal things. Na wakaongea mambo ya kibinafsi sana. But we never shared a prayer. Lakini hawakuwa ishiriki ombi, maombi. We discussed serving God. Waliongea kuhusu kumtumikia Mungu. We were called to the ministry. Tuliitwa kwa huduma. Getting married. Kuoana. Even at 17 we discussed our marriage. Hata 17 miaka wakaongea kuhusu ndoa. And our children. Na watoto. The children we would have. Tutambao tutakuwa nao. And how we would raise them in the Lord. Jinsi tutawalea katika Bwana. And so we shared many personal things. Hivyo wakashiriki mambo mengi ya kibinafsi. But we never shared a prayer. Lakini hawakushiriki ombi. And then we got married. Alafu wakaoana. And she would have her prayer time. Na yeye angepata wakati wake wa maombi. And I would have mine. Na mimi ningepata wakati wangu. But we never sat down and had a prayer meeting together. Lakini hawangekaa pamoja waombe. And it went like that for 10 years. Ikiendelea hivyo miaka 10. And when I first started to realize we should pray together. Nilipoanza kutambua tunastahili kuomba pamoja. I found it hard to do that. Nikaona ni ngumu sana kuanza. It was like there was some embarrassment. Yaani ni kama kulikuwa na aibu katikati. It's like I had to break the ice. Yaani kama nikuvunja theluji mahali. And what I realized, barafu, baadaye nikagundua that was a spiritual stronghold. Kumbe ilikuwa ni ngome ya kiroho. There's many things like this that are spiritual strongholds. Kuna mambo fulani ambayo ni ngome za kiroho. And I know Kenyan men would not have that problem. Ninajua wanaume wa Kenya nyinyi hamna shida hiyo, si ndio? And but I know Australian men do have lakini that problem. Lakini kule Australia wanaume wa huko wanapenda kuomba na wake zao. Huku tuko sawa. I began to find it was common. Nikaanza kuona kumbe ni huko ndio kuna shida, Kenya hakuna shida. There were many Christian men. Kuna wanaume wa Kristo wengi. And almost none of them prayed with their wives. Na kumbe wengi wao hawaombi na wake zao. So I began to teach them. Wakaanza. This is a stronghold. Kumbe ni ngome hii. The devil's got something in your flesh. Shetani ameka kitu kwa mwili wako. But we broke that problem. Lakini wakavunja shida hiyo. And began to pray together. Na wakaanza kuomba mambo pamoja. And when we did that we discovered something wonderful. Walipoanza kuomba wakagundua jambo la ajabu sana. Oh, there was more power
kumbe kuna nguvu zaidi to overcome in spiritual warfare. Kushinda vita vya kiroho unapoomba na mke wako au mume wako. And we would discern things. Na tungepambanua vitu. And we've had a gift that's grown. Na tukawa na vipawa ambao vimekuwa. That nobody ever talks about. Ambao watu waongee kuzihusu. You never hear anybody preach about it. Hausikii mmoja akihubiri kuhusu. That you might do it here. Labda utafanya hapa. You never hear anybody recommend it. Usikii mtu akipendekeza. But I'm going to recommend it. Lakini nitapendekeza. There are other gifts of the spirit. Kuna vipawa vingine vya kiroho. Like prophecy. Kama unabii. And interpretation of tongues. Kutafsiri lugha. Words of knowledge. Maneno ya maarifa. And healing. Ponyaji. And others. Na mengine. But there's one that I've never met anybody that says I have that gift. Kuna lingine ambapo niligundua kuna mtu hakuna mtu ambaye anasema ndiko na kipawa hiyo. And people will come to me and say they're praying for prophecy or praying for healing. Watu wangekuja waniambie niombe kipawa ya uponyaji ama unabii. But no one ever tells me they're praying for this gift. Na hakuna ambaye aliniambia naombea kipawa hii. But probably in Kenya they are. Labda Kenya wako. That's the gift of discerning of spirits. Ni kipawa cha upambanuzi wa maroho. And we have found that a really powerful gift. Na tumepata ni kipawa cha nguvu sana. But as it developed over the years. Lakini imeendelezwa kwa miaka. We just thought it was words of knowledge. Tukafikiri kwamba ni neno la maarifa tu. Or a vision. Ama ni maono. Or a prophetic insight. Ama ni kama undani wa unabii. But now it grew to be powerful discerning of spirits. Lakini sasa tumegundua kwamba ni upambanuzi wa roho. So we know more about that now. Na sasa tumejua sasa. But I think it grew more rapidly out of our prayers together. Lakini kipawa kilikuwa zaidi baada ya kuomba pamoja wawili. When problems were coming from somewhere. Shida zikitoka mahali fulani. There was oppression. Na kulikuwa na ugandamizaji. Or a spirit of witchcraft. Ama kuna roho ya uchawi. But we didn't know where it was coming from. Hatukujua imetoka wapi. But we'd be praying and seeking the Lord. Tumekuwa tukiomba tukimtafuta Bwana. And all of a sudden he would show one of us. Na punde tu angetuonyesha mmoja wetu. Show the other one. Ama onyeshe mwingine. And so what developed with us. Asa kilicho endelezwa ndani yetu with special gifts. Ni kipawa maalum. And we can pick this kind of thing up now more quickly. Tunaweza sasa kunasa kwa haraka jambo hilo. Hazel has a special gift. Mke wake yako na kipawa muhimu. If we have something coming against us. Kama kuna kitu kinakuja kinyume nasi. And we don't know where it's coming from. Na hatujui imetoka wapi. Or what it is. Ama ni nini. Within no time at all. Hata bila kuharibu wakati. Like just a minute. Kama nukta dakika tu. She'll name the name. Tayari mke wake anataja jina. It's coming from that church. Inatoka kwa kanisa lile. Or it's coming from that pastor. Ama kwa yule mchungaji. Or from this false apostle. Ama katika nabii hawa wa mtume wa uongo. Or it's coming from this member of our church. Ama katika mshirika wa kanisa huyu. And the moment we name the name. Na punde tunapotaja jina tu. And cut off that witchcraft. Tunakatisha uchawi huo. Breaks it like that. Inakuwa na ushindi mara moja. So she has this powerful gift. Yeye ako na kipawa cha nguvu sana hicho. Picking a name out of thin air. Kushika jina kutoka mahali. The other side of the coin works too. Na pande ya sarafu nyingine inafanya pia hivyo hivyo. Because sometimes I need someone in the church to do a special job. Sengine ningependa mtu kanisani afanye kazi fulani especially. And I'm not imaginative enough. Na hata sijafikiria zaidi. And I'm thinking of picking the same old few. Na shangani chakua watu wachache pale hivi. But even without praying. Hata bila maombi. She'll just pick a name straight out. Angesema anasema tu jina mara moja. Oh, and it's a perfect fit. Na inakuwa kumbe huyo mtu ndio anaweza kazi. So there's two sides. Asikao kuna upande mbili. To that discerning of spirits. Si kupambanua tu roho mbaya bali pia roho nzuri. Which for her laps into a very strong prophetic gift. Kwake inaenea katika kipawa cha unabii cha nguvu sana. But for me it laps into strong apostolic authority. Lakini kwake yeye inaegemea mamlaka ya kiutume. Where whatever you name in the spirit realm. Unachotaja ulimwengu wa roho. If it's evil, kama ni ovu, I have authority to kill it. Niko na mamlaka ya kukiua mimi. And that's very useful. Na hiyo ni pia ni hiyo ni sala nzuri hiyo. It has been useful many times. Imenisaidia siku nyingi sana mara nyingi. And I haven't even got to my message for the first session. Hata sijaingia kwa ujumbe wangu wa kipindi cha kwanza. But this is good information. Lakini habari nzuri hii. If ministers are going to become the message. Kama huduma wanaweza kuwa jumbe ama ujumbe. I'll just keep talking about the Holy Spirit. Tendelea tu kuongea kuhusu Roho Mtakatifu. Not now, this session must end soon. Si sasa lakini baadaye. But as inaisha. We work through these sessions. Tunapopitia vipindi hivi. I'll just give you whatever information comes. Nitakupa habari itakayokuja. Whatever stories come. Hadithi ambayo itakuja. And eventually we might cover this subject. Na baadaye tupate somo kichwa cha somo. Anyway, I'm recommending you seek afresh the gifting of the Holy Spirit for ministry. Ninapendekeza kwako kwamba tafuta upya tena
kipawa cha Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma. And let him lead you through the test of integrity. Na waache kupitia katika majaribu kwenye utimilifu na mitihani hiyo. Because this will position you. Kwa maana hiyo itakudhibitisha, itakuweka. It will give you more authority. Itakupa mamlaka zaidi. You'll be in a position where you trust God for more things. Utakuwa kwa nafasi utamwamini Bwana kwa mambo mengi zaidi. People will trust you more. Watu watakuamini wewe zaidi. You'll be able to pray and have more discernment. Utaweza kuomba upate upambanuzi zaidi. And you'll have more authority and grace. Na mamlaka ya neema yataongezeka. All of these are good things. Mambo haya yote ni mambo mema. For the what the Bible might say, the man of God to be fully equipped. Kile Biblia ambayo inataja mtu wa Mungu akamilike. But it's men and women. Lakini wake kwa waume. The man of God referred to is men. Unaposema mtu wa Mungu unamaanisha mke au mwanamke na mwanaume. So we learn to pray together. Hivyo tukajifunza kuomba pamoja. And now most things that come up day by day, I say to Hazel, we'll sit and pray about this. Sasa mambo haya yanakuja kila siku anaambia mke wake tuketi tuombe. We spend more time praying together than we do alone now. Wanachukua muda mwingi sasa kuomba zaidi. And this has proven to be a great strength. Na imeonyesha kuwa ni nguvu kubwa kwao. And you know, it helps in so many ways because it will help with your marriage too. Inasaidia mambo mengi, hata kwa ndoa inasaidia. And so I recommend all of these things. Napendekeza mambo haya yote. And there's 1 minute left in my session. Kuna dakika moja imebaki kwa kipindi changu. So why don't we pause quietly before the Lord? Inaomba tutulie kwa unyamao mbele zake Bwana. Ask him to grant this grace to your hearts. Umulize Bwana akupe neema hii moyoni mwako. The grace for these things. Neema ya vitu hivi. And if in any of that you have made a mistake. Na kama umefanya makosa hapo nyuma. Then just express a repentance. Basi wewe kuwa na moyo wa kutubu tu. Confess it, tell the Lord you have that need. Tubu, sema niko na kosa hili. Ask his forgiveness. Mwambie akusamee. Ask him to come in upon you with fresh grace. Mwambie aje kwako na neema mpya. You take a moment to pray that prayer for yourself and then I will pray. Chukua muda ujiombee kwanza alafu nitakuombea tukimalizia. I thank you Lord for the prayers of your people. Na asante kwa maombi ya watu wako. Now grant them much grace. Wape neema zaidi. Forgive all their sins. Wasamehe dhambi zao zote. Cleanse their hearts and their minds. Takasa mioyo yao na nia zao. And release to them now the gift of the Holy Spirit. Waachilie kwao sasa kipawa cha Roho Mtakatifu. Bring great peace upon their marriages. Lete amani ya ajabu katika ndoa zao. And I ask that all this grace I have found. Naomba neema hii yote nimeipata. The grace Hazel has found. Neema ambayo mke wangu pia ameipata. Would be released to them right now. Itaachiliwa kwao sasa. And indeed in the name of the Lord Jesus. Na hakika kwa jina la Yesu Kristo. I release it to them. Naachilia kwao. Open their hearts and their minds, their eyes to see. Fungua mioyo yao, nia zao ili wapate kuona. Pray in Jesus' name. Hayo yote naomba kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Amen. Amen.